haya. Faida ya tatu, khuturatu akhdhi al-ilm ala kulli man habba wa dabba, hatari ya kuchukua ilmu kwa kila atakayevuma na kutangana kwa yeye ana ilmu, ukaboteka tukaenda kusoma. Khuturatu akhdhi al-ilmi ala kulli man habba wa dabba, hatari ya kuchukua ilmu kwa kila atakayevuma na kutangaa kwa yeye ana ilmu. Khuturatu akhdhi al-ilmi ala kulli man habba wa dabba, hatari ya kuchukua ilmu kwa kila atakayevuma na kutangaa. Simfahamu na shekhi yule mwenda kusoma, simfahamu na shekhi yule mwenda kusoma bila kuchunguza, wewe ukachukua tu ilmu. Kuna hatari gani? Awalan, hatari ya kwanza, hatari ya kwanza ni الضلال، الوقوع في الضلالة، ni kuingia mwanamke huyo ambaye hatachunga mahala pa kusoma dini yake. Hatari itakayomsibu ni nini? Alwuquu fi dhalalati, ni kuingia katika upotevu. Alwuquu fi dhalala, ataingia katika upotevu kwa sababu yeye hajaenda kusoma mahala palipokuwa sahihi, hajaenda kusoma kwa mtu ambaye yuko sawa sawa, kwa lazima ataingia katika dhalala, upotevu. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema mtume alayhi wasallam, hatta idha lam yubqi aliman, mpaka itakapokuwa hapajabaki mtu mwenye ilmu katika mji, ittakhadha an-nasu ru'asaa juhala, basi watu watajifanyia viongozi wao katika dini wale walio wajinga. Fasuilu, hao wajinga wakaulizwa juu ya dini, faaftau bighairi ilmin, na wao wakatoa fatwa bila ilmu. Fadhallu wa adhallu, basi wakapotea wenyewe na wakawapoteza watu. Wewe utapotea tu ukienda kusoma mahala ambapo hapa kusalama. Hiyo ni hatari ya kwanza. Umeelewa? Thania, hatari ya pili, hatari ya pili ya wewe kusoma ilmu kila mahala ambapo umepasikia pana ilmu, wewe ukabweteka tu haraka haraka ukaingia bila ya kuchunguza. Hatari ya pili ni al-inhirafu fil aqida, ni kukengeuka katika itikadi. Al-inhirafu fil aqida ni kukengeuka katika itikadi. Itikadi yako lazima itakengeuka, kwa sababu unasoma kwa mtu ambaye hana stahiki ya wewe kusoma kwake, hafai wewe kwenda kusoma kwake. Kwa hiyo utapinda katika itikadi, utakengeuka. Al-inhirafu fil aqida, ukengeuka katika itikadi, kama Sheikh hapa alivyosema, rubbama kanat mali'atan bil akhta, wenda vitabu hivyo ukivisoma vikawa vimejaa makosa al-aqadiyya ya kiitikadi. Kwa hiyo kama unasoma kwenye vitabu ambavyo vimejaa makosa ya kiitikadi, au unasoma kwa mwalimu ambaye ana makosa mengi katika itikadi, basi na wewe lazima utapinda tu katika itikadi, utakengeuka na kuachana itikadi ili kuwa sawa sawa
itikadi ya Mtume Muhammad alayhi wasallam na masahaba zake, itikadi ya as-salaf as-salih. Mema hayo ni baadhi ya mambo ambayo tunajifundisha katika somo la 3. Kwa hiyo tuwe makini wapi tunakwenda kusoma. Masali yako mengi, lakini hebu tuyafupishe lidhiqi alwaqt, kwa sababu ya wakati kwa ibada. Wazi? Kwa hiyo hapo nukta za msingi za kuzishika kama tulivyotaja huwa adamu أخذ العلم على كل من هب ودب، na badala yake ni maalimu almuallim almufid. Kama hautakiwi kuichukua ilmu kwa kila atakayevuma na kutangaza, basi wewe sasa unatakiwa uchukue ilmu kwa nani? Kwa kuna haja ya kujua sifa za mtu ambaye wewe inafaa kwenda kusoma kwake. Ndio hizo kataja maalim almuallim almufid, vielelezo na sifa za mwalimu ambaye afaa kufundisha wewe dini yako, tukazitaja hizo. ومن الفوائد يعني من باب الفائدة فائدة 3 كما خطورة أخذ العلم، خطاري يكتب علم على كل من هب ودم. ya kila atakayevuma na kutangaza, hatari yake ni nini? Alwuqu fi dhalala, ingia katika upotevu. Hiyo ni hatari. Lakini vile vile al-inhirafu fi al-aqida, ukengeuka na kuachana itikadi ilikuwa sawa sawa. تمام بقى. طيب سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. لكن التقى منهج الصحيح. mtu anakuuliza ma huwa almanhaj as-sahih, ni ipi njia iliyo sahihi ya kuelekea kwa Allah? Ipi njia sahihi ya kuelekea kwa Allah? Mnaji mtu anakuuliza hiyo, ma huwa almanhaj as-sahih, ni ipi njia iliyokuwa sahihi? Utasemaje? Unatakiwa useme almanhaj as-sahih, njia sahihi ya kuelekea kwa Allah, huwa manhaj as-salaf as-salih, njia ya wema waliotangulia, manhaj an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, njia ya mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi radiyallahu ta'ala anhum, na masahaba zake Allah awaridhie. Hiyo ndio manhaj as-sahih ambayo wewe ukipita unafika kwa Allah radiyatan mardiyah, hali ya kuwa umeridhiwa na Allah, hali ya kuwa umeridhia mwenye kuridhiwa. منهج السلف الصالح سو منهج من اخوان المسلمون، سو منهج مسوفي، ولا سو منهج حزب الله ولا حزب التحرير ولا قطبيون ولا سروريون، بل منهج السلف الصالح، njia wema waliotangulia, njia mtume alayhi wasallam na masahaba zake radhiyallahu ta'ala anhum. Ndio manhaj as-sahih. Ukiulizwa ma huwa al-manhaj as-sahih, tasema al-manhaj as-sahih huwa manhaj an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi.
ni njia ya mtume na masahaba zake radhiyallahu ta'ala anhum. Fa in amanu bimithli ma amantum bih faqad ihtadaw, ikiwa watu wataamini mfano wa vile ambavyo nyinyi mumeamini masahaba, kwa hakika hao wameongoka, hao wameongoka. tumeona mpaka hapo. طيب سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.